الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا شفاء صدورنا ذهاب همنا غمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب لنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين المهتدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. برحمتك نستغيث. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tunaendelea katika sura 7, marejeo ya sura 7, na tulisimama katika aya 25 23 نسمع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. tumesema hii baada kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo washirikina wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu miungu isiyofaa kuabudiwa. Hoja zake ni hizi. Aya 22, wanamiliki kitu katika mbingu na ardhi? Hawamiliki. Wanaoshirika baina wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hawana. Tayib, wana msaada wote wanaotoa kumpa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hataji msaada wake. Kilichobaki ni shafaa haifai, kwa sababu Mwenyezi Mungu shasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu la yaghfir, kanuni kwake hii haghfiri kabisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, akishirikishwa hataki. Inna shirka la dhulmun adhim. Na kwa hivyo hao wote wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu asiyekuwa Allah. Jua kwamba wanakubali, wakiuliza nani aliumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allah, wanasema Allah. Sasa hivi mnaabudu misanamu na vitu vingine mnaviabudu, liqaribuna ila Allah zulfa, wanatupelekea salamu zetu na tusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi sisi direct kuongea na Mwenyezi Mungu, na sisi tumejaa madhambi, na sisi hivi na hivi. Nani alikumbeni hivyo? Meabudu hasa mkamwacha Mungu wa kweli, sio kama mnasema atusogezee dhambi zetu. Wanaamini kwa Mwenyezi Mungu yupo, lakini wanaabudu miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu tukisema tunamwabudu, basi lazima tufuate amri zake, na sisi hataki. Lazima tujiepushe na makatazo yake, na sisi tunafanya makatazo yake. Sasa kwa hivyo kaendekeza nafsi yake na hawaya yake, mapendekezo yake, raha zake, starehe zake zinapompa nafsi zake. Kwa hivyo kaona bora asalilie katika raha zake. Kwa hivyo amtake Mwenyezi Mungu. Wanajua uzuri kwamba Mwenyezi Mungu akuabudu ni yeye, na ikiwa ni hivyo Mwenyezi Mungu shakata kabisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, kushirikishwa kubali. Na ilhali mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, sallallahu alayhi wasallam amesema hivyo, sio Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Naam, ataingia peponi. Sasa yule aliyofanya makosa, aliyofanya maasi na Mwenyezi Mungu, anasema, anaambia waja wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie wale ambao waliziendekeza nafsi zao wakatoka nje ya mipaka wakamasi Mwenyezi Mungu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa na Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Na katika jumla kusamehe dhambi zake ile maghfira yake, rehema yake, tunaingia kwa rehema zake na fadhila zake, ile kuruhusu baadhi ya viumbe vyake kuweza kuombea shafaa, lakini sio kwa makafiri.
inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Asije mtu akasema mbona aya zinagongana? Aya huku inasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, na huku anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kuna mgongano hapo? Anasamehe dhambi zote, na huku anasema asamehe akishirikishwa. Hakuna mgongano kabisa. Huyo anajitia kwamba kuna mgongano, hajaifahamu aya inakusudia. Hii aya inasema nini na inasema, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Hebu niambie, yule mwenye kumshirikisha Allah akaabudu mwingi mwingine anaweza kuingia katika listi ya ibadi waja wangu? Kabisa. Mwenyezi Mungu anamtia katika listi yake, huyo abdi ninampenda, huyu nitamtia peponi. Yule anaingia katika listi yake. Kitu muhimu kwanza katekeleza sharti ya mwanzo ni la ilaha illa Allah. Asio taiba alisema la ilaha illa Allah, anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa ndio wanaotubiwa katika aya kul ya ibadi ya enyi waja wangu alladhina asrafu ala anfusihim, walizoendekeza nafsi zao wakapindukia mipaka katika nini? Katika kuendekeza matamanio yao, akafanya kidogo maasi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a kwa shuruti sabab. Akirudi na tauba nasuha, inna Allah yaghfiru dhunuba innahu huwal ghafurur rahim. Lakini kwa kumshirikisha la. Kwa hivyo akbar al-kabair ashirku billah. Na hawa Mwenyezi Mungu hatoi idhni haji kusamehewa kabisa hawa. Wala tanfa shafaatu indahu illa liman adhina lahu, isipokuwa wale waliotoa idhni kwa pewe, nao wanatolewa listi ya waliomshirikisha wote nje, kwa sababu hawa wataulizwa. Hao ndio abudu, hao nini, wanamiliki kitu hamiliki, wanashirika Mwenyezi Mungu hana, wanamsaidia kitu Mwenyezi Mungu la wallahi. Taib hawa, kwa hivyo wala tanfa shafaatu indahu illa kwa wale mtu, hatta idha fuz'a an qulubihim. الفزع من خوف شديد. فزع عن بمعنى إذا زال الخوف، ikaondoka خوف inatoka. Washirikina wanapotoka roho pale, hofu kubwa kabisa. Waumini malaika wote hofu inakuja kubwa. Mwenyezi Mungu anaposema, anaposhuka wahi wake, malaika wanashtuka na wengine kuanguka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kalamu Allah. Mwenyezi Mungu anaposema, mpaka Jibril anapokea, alafu anaeneza habari za Mwenyezi Mungu wahi mpaka anafikisha na kutekeleza amri anayopewa Mwenyezi Mungu. Wanasema hata idha fuzia an qulubihim, inapoondoka hofu katika nyoyo zao, wakaona wale hata washirikina wataondoka, kwa sababu tunasema leo tutasamehewa, shafaa tutapata. Na walosema kwamba fuzia an qulubihim حتى إذا كشف عنها الغطاء يوم القيامة وكان mambo yote mbele ya macho, waburiza jahimu liman yara, janna inaonekana mbele yako, pepo, kila kitu, malaika wajipanga safu. Hapo tena kwenye mahakama kulia, Mwenyezi Mungu anatoa amri hapo kidogo, hofu inapoondoka, wakasema asa pengine tukapata, wakati bado hakuja hukumiwa, hasa tukapata nini? Kupata kusamea. Kwa hivyo nyoyo zikiondoka hofu, alafu wale wenye shaka na waliokadhibisha na mashetani wao tupokuwa mbali na wao siku hiyo, kwa sababu shetani pia watakuwa wanaogopa. Watawaacha wenzao walikuwa wakiwatesa na wakiwapoteza mashetani, wanajitoa kabisa, misimu wala sasa hivi harakati zangu zote duniani hapa siwezi kufanya kitu. Leo ndio muzika kitu. Kwa hivyo ndio wale waliodanganywa na shetani wana haki ya kushtaki bila Mwenyezi Mungu na majadiliano makubwa na kwa hivyo wanakuwa shetani wanajitenga. Kwa hivyo wale waliodhulumiwa wanaweza kusema sasa wataulizwa wale, kuna rai inasema wataulizwa madha qala rabbukum, mlompinga mkamkataa mkabudu masaa, mnasemaje? Watasema la, amesema haki. hiyo moja katika sharhi zilizokuja. Madha qala rabbukum, qalu al-haqqa wa huwa al-ali, yuko juu kabisa al-ali an yunaqasha fi ay qarar yunafidhu Mwenyezi Mungu. Chochote kitakutoa amri, hakuna anaweza kumuuliza na kumkataza au kutoa rai yake mbele yake kabisa. Huwa al-ali an dhalik, ametengeka mkubwa wa jambo hilo, hakuna yote anaweza kumsogelea kusema lake. Wa huwa al-kabir, kabir akbar,
akbar min ash-shafi wa min al-mashfu' fi, mkubwa kuliko yote wenye kuombea na wenye kuombewa. Mwenyezi Mungu akishatoa amri muombee huyu usimwombee huyu, basi hakuna anaweza kusema neno akapinga akasema basi na mimi basi nitie katika listi. La, anapotoa idhini yake hakuna mmoja anaweza kusema neno. Qaul akhir qaul na Mwenyezi Mungu anaposema. Kwa hivyo hapa kutakuwa na utulivu fulani wakati mtu hajajijua anakwenda peponi au motoni. Malaika inasemekana kwamba hii hata idha fuz'a an qulubihim, ikiondoka ile hofu kubwa alafu qalu, watasema qalu madha qala rabbukum, mola wenu amesema nini? Wengine wakasema mola wenu amesema nini? Amesema sasa haya sasa hivi shafaa wale tumewapa mamlaka ya kuwashafiia watu, kuwaombea maombezi mazuri. Haya sasa hivi fursa, malaika waumini na mtume sallallahu mbele na ya Rasulullah, hasa hivi waombeni watu, wanapata kidogo nini, hofu inaondoka. Kwa hivyo kama Sheikh Sha'rawi anaposema katika rizwa, anasema hata idha fuzi'a an qulubihim qalu wa tasama dha qalbukum, mola wenu amesema nini? Mola wenu amesema sasa hivi wakati wa shafaa, kwa sababu aya inaanza shafaa, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lahu, na idhni inapotoka kwa Mwenyezi Mungu sasa hivi wakati wa nini? Kuombeana maombezi ya shafaa. Hebu wale wakafiri na waumini wanaposikia sasa hivi wakati wa shafaa, nyoyo zinatulia. Kwa hivyo walichukua rai kwamba hata idha fuz'a an qulubihim, fuz'a an al-faz'a huwa al-khawf shadid, an kuondoka. Kama manake ukisema fi na an kunaleta maana kinyume. Kama unasema raghibun fi shay'in, anakipenda kitu ana hamu nacho. anta raghibun an alihatina ya Ibrahim, mzee wake Ibrahim kaambia nini? Unachukia miungu yetu ya Ibrahim, raghibun an. Kwa hivyo an yani kama kujitenga mbali, raghba na mapenzi ya kitu, raghibun an yani huipendi, uko mbali na mapenzi ya sanamu yetu. Raghibun anta an alihatina. Kwa hivyo maana hiyo raghib yarghab, kupenda. Raghib ukisema fi kupenda, raghibun an kuchukia. Kadhalika faza, alfaza alkhawf, fuzia an ameondoka na ile faza mbali na. Kwa hivyo faza ikiondoka, hivi ndivyo wafasiri ikiondoka, basi wasema sasa hivi kuna shafaa. Na maneno yote yalisema Mwenyezi Mungu yani ndio maneno haki, qalu alhaq. Naam, wa huwa al-aliyyul kabir. Endelea aya 24 inshallah. Na أو كده كسمة وماذا قال ربكم الضمير، قالوا ضمير يرجع إلى الملائكة، ملائكة وتسمى شوك وحي وقت wote watauliza malaika kulizana. Kwa hivyo Jibril alipokea ataambia wengine na wengine ataambia wengine, qalu Mwenyezi Mungu amesema haq, qaulul haq. Aya yote, amri yote kishuka Mwenyezi Mungu ni qaul haq, ila wengine wasema kwamba hii kusudia ani shafaa, lakini kila kauli ikiwa Qur'an yote huwa alhaq pia, na maamrisho yake yote ni haq. Fal haq huwa al-aliyyul kabir, pekee alikuwa Ali, alikuwa juu, al-kabir aliyomkuwa mkubwa kabisa, ndio mwenye amri ya mwanzo na amri ya mwisho. Kwa hiyo al-ulu wal kibriya inaonesha kwamba kauli yake ikitoka ni haki tu daima. Inaonesha kwamba akisema neno hakuna kutaka kupinga. Inaonesha akisema neno basi hakuna kugeuza, hakuna kubadilisha, hakuna kufanya al-kabir al-ulu fi Allah, yani akisema jambo kimya kila moja. Al-kibriya lillah. Kwa hivyo kibriya yake inamfanya kila mmoja aogope hata kusikia lake kusema kui hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndio tazama ilipokuja hii mwisho wa ayat hizi, zilipokuja sifa za Mwenyezi Mungu, bila shaka zina alaka na hizi sifa za Mwenyezi Mungu zina alaka na yale yaliyotajwa kabla katika ayat. طيب قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل من يرزقكم من السماوات والأرض، قل الله، وكيتشanganya nasema قل الله، قل sema Allah ndio anayekuwa sio
lakini unapochanganya ikija alif hapa hamza wasl unasema qulillah qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalin mubin. na aya inayofuatia 25 قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. آية 26 قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. تذكروا آية zote tatu pamoja. قل من يرزقكم قل سما يا محمد waambie man yarzuqukum minas samawati wal ardh. Aje kafiri yoyote yule akiuliza swala hili atajibu nini? Hatutaki jawabu kwa sababu tunajua jawabu yote tutasema Allah. Mwambie qulillah, wafupishie masafa, usingojea kabaika. Qulillah, Allah tu. Au kuna anaweza kupinga, anaweza kusema mengine, la hawezi. Kwa hivyo jawabu unapokuja, kwa sababu mara nyingi wakiuliza wanasema kul man khalaqa samawati wal ardh, yani wanasema fasayaquluna Allah, wanasema Allah, la yaquluna Allah. Kwa hivyo kila mara wanasema, kwa sababu hakuna yote akataka kuwa ni kichekesho mbele ya watu akasema mimi ndo nakuruzukuni, na kesho kifa naye ruzuku riziki takatika. Sasa na wewe kabla hujaja nani alikuwa akiruzuku? Kwa hivyo hakuna atakayesema chochote ila kwamba Allah basi. Ikiwa ni hivyo, hizi ni hoja ambao wanahojiana ashabu mushrikina walikuwa wanashindwa kwa mijadala na waumini. Ilipokuja haki wakuja alhaq wa zahaqa albatil, batil lazima itoweke, iondoke, lazima. Inna albatila kana zahuqa, lazima inaondoka, sawa Kwa hivyo inapokuja batil, inapokuja haki itaondoka, batil itaondoka, na ikiondoka basi ujue kwamba batil ikiondoka haki itakuwa na nguvu. Na wakati wa kujadiliana hapa, hilo moja watalikubali wenyewe kwamba ndio Mwenyezi Mungu anaturuzuku. Said, hiyo misanamu yenu mnaabudu na miungu yenu mnaabudu wanakuruzuku nini? Hakuna. Said, kana nyinyi mkenda kinyume na maamrisho ya masanamu au miungu yenu mnaabudu, watakufanya nini? Hakuna jawabu. Maamrisho gani walokupeni hiyo mnayoabudu? Hakuna jawabu. Ikiwa ni hivi, kwa hivyo nyinyi mko katika njia na sisi tuko katika njia, au sivyo? Nyinyi mnapita njia yenu na sisi tunapita njia yetu. Sisi tunamwamini kwamba Allah anayeturuzuku, anayetupa kila kitu, akatuhuisha na kutufisha yeye mwenyewe, basi yeye ndiye tunamwamini na sisi tunafuata hidayah yake. Kwa hivyo qul, sema ya Muhammad, waambie man yarzuqukum minas samawati wal ardh. Wewe kuna mujadala mwepesi, mwepesi, mujadala wa kuweza kukubali wakitaka staki, kwa sababu hawana jawabu ila wakubali haki tu. Huo ndo haki min rabbikum. Kwa hivyo qulillah, ikiwa ni hivyo, wa inna, na hakika sisi, au iyyakum, au nyinyi, la ala, la ile lam fatha peke yake bila shaka, la bila shaka, ala hudan au fi dhalalin mubin. Wa inna au iya, basi itakuwa sisi au nyinyi. Zama kachanganya pamoja hikma. Mwenyezi Mungu anajaribu kuwavuta wa makafiri kwa uslubu uliokuwa mzuri kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbika, walingania watu katika njia ya Mola wako bil hikma, kwa hikma,
والموعظة الحسنة موعظة لكم مزوري kabisa na mnapojadiliana wajadilhum billati ahsan kwa jambo zuri kwa jambo jema kwa upesi kwa ulaini. Tazama uslubu ya Mwenyezi Mungu anavyomfundisha mtume wake namna gani ajadiliana nao hao. Jua kwamba ni hao madhalim, hao mujrimin, hao wakosefu, lakini anasema hivi ya Muhammad, kulillah, iko ni hivyo, wa inna basi sisi au iyyakum au nyinyi la ala hudan, mtakuwa katika njia ya hidayah, mtapita njia inayonyoka, au fi dhalalin mubin, au katika upotofu uliko wazi kabisa. Hajasema kwamba sisi tuko katika hidayah na nyinyi katika upotofu, la, sisi au nyinyi. Hizi mbili lazima moja na qidhi ya mwenzio, kinyume cha mwenzio, haiwezi kwamba zote mbili zikawa pamoja, katika dhalal na katika hidayah, abadan. Ama hidayah au dhalal, alhidayah penye mwangaza ya kuonesha njia, na dhalal kwenye kiza. Na hidayah unakuwa juu ya hidayah siku zote, lakini katika upotofu unapotea ndani ya upotofu, hujui haki iko wapi. Fi dhalali inakuja harfu jar fi katika dhalali, na ala kuonesha iko juu kabisa. Hidayah ni wazi kabisa, na hidayah ndio mwangaza kupeleka kwa Mola wako. Ala juu, fa inna au iyyakum, ya sisi ya nyinyi, la ala hudan au fi dhalim mubin, nyinyi sisi na nyinyi, na hidayah na upotofu, au sivyo? Haya mambo mawili yamewekwa pamoja. Hajasema ama sisi tuko katika hidayah na nyinyi katika upotofu, au nyinyi mko katika hidayah sisi katika upotofu, la. Kasema ya sisi au nyinyi, mmoja katika sisi atakuwa katika hidayah, mmoja katika nyinyi atakuwa nini, katika upotofu, au sivyo? Tayeb, halafu kaendelea aya nyingine akasema qul, sema Muhammad wabi, la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun. Allahu akbar. maneno mazito sana. Qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun. Maneno kwanza tujue kwamba ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daima wakikutana na mushrikin katika hoja zao, ashabu Muhammadin wanaambia mushrikina, wallahi ma nahnu wa iyyakum ala amrin wahidin. wanasema wallahi ma nahnu wa iyyakum ala amrin wahid. katika na inna ahad al-fariqain la muhtad, ahad al-fariqain la muhtad, moja ya njia mbili hizi ndio itakuwa katika hidayah, katika uongofu. Sasa basi ukija aya kama hii, sema ya Muhammad, nyinyi tunafanya amali zenu, fanyeni, na sisi tunafanya nini, amali zetu. Qul la tusaluna, nyinyi hamtoulizwa, la tusaluna amma ajramna, hamtoulizwa kwa yale ambayo sisi tuliyofanya makosa. Uslub kwamba nyinyi mnatuna sisi makosa, sisi mnatuna sisi makosa, na nyinyi ndio katika dini haki kuabudu miungu yenu ya uongo. Basi ikiwa sisi tumefanya ijram, jarima, kosa, nyinyi la tusaluna amma ajramna, tuacheni sisi kwenye makosa. Hamtaki haki, sasa tutakuja kwa lugha yenu, tuzungumza lugha yenu yenyewe mpate kufurahi nanyi, lakini ukweli unapenya ndani yake, au sio? Qul, sema waambie, la tusaluna, hamtaulizwa, amma ajramna, kwa yale makosa tuliyofanya. Allahu akbar. Taib, na nyinyi mmefanya makosa pia? Zama uslubu, wala nusalu, wala sisi hatuulizwi, amma ta'malun, kwa yale mnayofanya. Hamna ajramna hapa. Kama kwamba ajramna kajitupia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Ikiwa nyinyi mnatuona kwa jicho lenu kwamba sisi mujrimin tunafanya makosa na nyinyi katika haki, basi si nyinyi hamtoulizwa na makosa yetu, wala sisi hatuulizwa sio na makosa yenu, na amali zenu mnazofanya, na matendo yenu, ili nini yafakaeni na matendo yenu mnaona kwamba ni sahihi. Kwa hiyo uslubu nzuri, lakini ndani yake ni nzito, onyo kubwa, onyo kubwa sana. Kwa hivyo qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun. Alafu nakuja
inasema qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al fattahul alim. Qul, sema ya Muhammad, yajma'u bainana, Mwenyezi Mungu Mola wetu Rabbuna, Mola wetu mlezi, yajma'u bainana, atatukusanya sisi pamoja. Thumma ikisha yaftahu, al-yaftahu hapa bimaana yahkum, inatumika kauli bimaana kuhukumu. Ikisha atahukumu bainana, baina yetu, bil haqq, kwa njia ya haki kabisa. Wa huwa al-fattah, na yeye ndio mbora wa kuhukumu, al-alim, na mwenye ilmu kubwa ya kuhukumu, anajua namna gani kuhukumu. Na katika aya nyingine inasema nini? fa in kadhabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'un mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Antum bari'una, nyinyi hamtaulizwa, mimma a'mal, kwa yale ninayofanya, wa antum bari'una, na nyinyi hamtaulizwa kwa yale ninayofanya, wa ana bari'un, na mimi sitaulizwa amma ta'maluna, kwa yale ambayo mnayofanya. Sasa hapa tutakuja katika masala kwamba nini, kwamba Mwenyezi Mungu akishaweka wazi na hoja zote zikawa wazi, alafu wanaambiwa fanyeni mtakao. Hoja mshapewa, msije mkalaumu baadaye. Mkija mkahukumiwa kupelekwa motoni, msije mkanini, msije mkalaumu. Tukienda katika sura Fussilat, sura Fussilat inatuambia nini? Katika aya 40 katika sura Fussilat, Mwenyezi Mungu anasema hivi: innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Anaweka wazi Mwenyezi Mungu, yoyote wale, hakika wale ambao wanaopotoa ukweli uliomo katika aya zetu, katika ishara zetu, la yakhfawna alaina, hawa hawatufichiki sisi, tunawajua vizuri. Sasa alafu anauliza, haki mshawekwa, hadha alhaq wa hadha albatil, kila kitu mnakijua. Halafu Mwenyezi Mungu anauliza, afaman yulqa fi an-nari, je, yule atakayetumbukizwa kwenye moto, khairun, ni bora, amma yati amina yawm al-qiyama, au yule ambaye atakuja siku ya kiyama akiwa katika amani, pepo inamsubiri, radhi za Mwenyezi Mungu zipo kwake, nani alikuwa bora? Sio kafiri na muumini. Imefasiriwa kwa njia ujaji wao mbele ya haki siku ya kiyama. Mmoja anakuja kwa ajili ya kutumbukizwa kwenye moto, na mwingine anakuja kwa amani na salama, ataambiwa udkhuluha bisalam, ingieni kwa salama. Kwa hivyo anauliza aya hii kwa wale waliokosa, je, mnaulizwa nyie, mnapenda kutumbukizwa, kuvurumishwa katika moto, au mnapenda mje kwa salama na amani mtio peponi? Afaman yulqa fi an-nari khairun, ni huyo khairi bora zaidi anatumbukizwa kwenye moto, amma yati amina, au ile anayekuja kwa amani na salama يوم القيامه, siku ya kiyama. La, kwa hivyo baina hii na hii, halafu wanaachia mpira wenyewe, i'malu ma shi'tum. Mpira uko uwanjani center. Fanyeni kazi yenu, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, innahu bima ta'maluna basir. Refaria anaona kila kitu hapo, sio mwenye kufanya faulu na mwenye lazima, innahu bima ta'maluna basir, aya 40 sura Fussilat hii. Kwa hivyo mwisho inakuja Mwenyezi Mungu anasema, qul, katika aya yetu 26, qul yajma'u bainana, atatukusanya baina yetu rabbuna, mola wetu, thumma yaftahu bainana bil haqqi, halafu hisha atapitisha hukumu yake kwa haki, wa huwa al fattahul alim, na ndiye mwenye kuhukumu kwa haki, kwa sababu ilmu yake yote ni ilmu ya ukamilifu kabisa. Hakuna kitu kinachotoka katika ilmu yake, kila kitu anakijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye atakayehukumu baina yetu, baina na amali zenu, na sisi tunakaa na amali zetu, alafu tusije tukalaumiana tu, kwa sababu siku ya kuulizwa mtaulizwa na mtajibu yote mtajibu kwamba tumeambiwa, lakini sisi wenyewe tumekosea. Tunajua, kaja nadhiri katuonya, katueleza yote haya,
katuambia kutakuwa na moto mkali, lakini sisi tulikuwa tutakufuata. Hivyo ndivyo utakavyokuwa. Kwa hivyo hapa kuna mujadala والمحاجة والإعلام. katika aya hii baada ya kuja katika maana chungu zima kuonesha umiliki wa Mwenyezi Mungu duniani na akhira, na kwamba watu wameadhibisha kabla na kwamba hakuna kitu kitachotoka katika elimu yake, akatoa mifano watu wa khairi Daud na Suleiman, akatoa mifano watu waliostahili moto na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kaumu Saba. Halafu baadaye nakuja sasa, tizameni majadiliano mazuri kwa taratibu, aya 24, 25, 26, mjijue mko wapi nyinyi msotaka kumwamini Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Haya ndio maelezo ayat za i'lam, kwa nashr, kueneza mjadala huu na kuonesha kwamba binadamu udhaifu wake, anaumwa, anahitaji chakula na mauti yanamsubiri, na wakati wa mauti anakuwa dhaifu. Udhaifu wote huo utapambana vipi na nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Uslubu al-munakasha huu ni mkubwa kabisa. Hapa inaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavuta kwa akili na kwa hikma aliowapa mwenyewe kwa upa na kuwapa ili warudi, na kama watakataa basi siku kwa siku wenyewe watatarifu, watakiri makosa yao kwa upumbavu wao wenyewe. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم. لو kulikuwa tunasikia vizuri na tunapima akili zetu, tusingelikuwa watu wa motoni. Kwa hivyo taatarifu, watakiri wenyewe, faatarifu bidhanbihim, halafu wavurumishwe motoni. فسحقا لأصحاب السعير. هذا والله أعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.